warning signs. Warning signs. But regarding what you are, if this is happening, we need to change something. We need to do something. We need to correct something. At every stage, what are the warning signs? It was at Boywood. At Boywood, the number one warning sign is not learning to obey. In terms of 0 to 7, 11 years, I find it a fatty magizo. Heaven joy to come to let go. Bado kamekachi 3 minutes later. Na kuna kitu kwa nafanya, toi kwa niendesha hatu. Unakombia toi kikombe, peleka kwa chikoni. Bado kanaendelea, that's a warning. You're not instilling obedience. You're not instilling a sense of authority. You're not instilling respect. Kwa that stage, correct it. Mwambia mtu akikwambia kitu, fanya mara hiyo hiyo. Kwa sababu usipo correct saa hiyo, huu jamaa akifika superhero hakuna kitu utamwambia. Kwa sababu kwa superhero kila kitu kinawezekana. Inawezekana. Kwa hivyo hata anaweza kupanga mlango. Naomba nilete hiyo viatu vyangu huko hapo nataka kutoka nipigie brush. Kwa maana ingia kwa bedroom anafunga. Na ni kwako nyumba ni yako. Ni yako. Lakini makosa ilifanyikia wapi? At 0 to 11 years. You did not see ama anakwambia na this is tafanya. Nimekwambia niko na haraka natoka saa hizi brush saa hizi. Tadi ni nini unapiga hapa? Sasa ukiambia mtu mara moja inatosha. Sio lazima umshauri. Kuna jamaa ambaye anasema bila ulilegea mahali. Sawa sawa? Ulilegea wapi? Ndio maana anaweza kuanza back. Because you shouldn't talk back to authority. Even if you disagree, you obey, then explain yourself. Tuko pamoja? Na hiyo ndio bado unafaa kumfunza obey. Kwa nini ninafanya kosa kunimesema? Sio la kuexplain ho, kwa sababu unajua ukifanya ni vizuri, kwamba nabii amesema ifanywe, that is reason enough. Nabii amesema nioshe nyumba. Whether maboy or girl, nabii amesema. Kwa nini unaosha nyumba? Uliambiwa na nabii. Wenzake wakimuuliza, that is reason enough. Kwamba nabii alifanya nini? Alisema. Kwa nini unaacha kucheza unakimbia nyumbani na bado game haijaisha? Nabii alisema nisifike nyumbani past 5. Ama nikianza kuona giza niende kwa nyumba. Lakini usipoisee hizo vitu kwa 0 to 11. Uone kama teenage kachai kia form 1 anapambia na rafiki yangu hapa anaenda kuona. Haya utakao kwa sana hapa anaenda sky. Ni 30 minutes tu kwa sababu anaelekea na rudi. Anarudi kesho. Na nikasana. Sasa kanilala hapo. Niliona kumechelewa sana. Na manani akakubali ndani huko. Umekosea mahali. Kuna mahali huku rekebisha wakati nifaa. At 0 to 11. At that stage, the other warning sign is lack of accepting being loved. Tuna ambiwa na kupenda ami, akubali. Kwa sababu ya ile vitu wanaona, zinafanyika kwa nyuma. You know either you are failing, or the child himself ni either selfish. Kwa sababu kuna watu pia kumrekebisha vizuri anakuwa na self entitlement. Kwamba anafikiri kila kitu anataka lazima apate. So pia it's important at that stage to teach them how to manage expectations. Anataka baiskeli, unajua huwezi kumnunulia baiskeli. Ukimwambia huna uwezo wa kununua baiskeli, mpe kitu hata wewe unajua ni ngumu kwake. Si amekupa kitu ngumu? Wewe mpatie kitu ngumu. Unamwambia ulipata max ngapi? Ulipata 200. Sasa, out of 500. Oh. Tufanye hivi, eh? Unaona next term? Ukipata 450. 450. Badu unamwambia, ni kweli. 450 nitakupatia? Unamwambia siwezi, sina uwezo, sina nguvu kwa sababu kwake baba ni superhero. Unafaa kukumbuka hivyo. All the time a child makes a request, it's because they believe you can do all things. Na hakuna kitu baba yake hawezi, mbele ya rafiki zake. Hakuna kitu baba hawezi. Kwa toka hapa baba Naomi amenunua baiskeli, na iko na magurudumu tatu, na ni ya buluu, na iko na kabaski hapa mbele, hata baba yangu anaweza kununua. Si yule ni baba na huyu ni baba. Si wote ni baba. Si wote wako na uwezo. Eh.
Sasa kwa hivyo, that is the mentality, that's the scope. Kwa hivyo, nawe mpia mpati ya target. Yonajua know, hapa katangangana, na kikangana, na kata vita pili tinganga. Because another thing of a leader is that you keep your promise. Sio, ikiwa katangangana katoka 200, nikapiki ya hiyo 450. Hata wesa, hata kama ni loan chukua, lakini mpatiye. Sawa sawa? Lakini unajua kitachukua muda. Kabla kafika hapo, hiyo itakuwa the next class. Labda utakuwa chipanga panga. Mwongeze ni kwa pia. Si umefika hapo tuende sasa kwa kesi. Ulisema unataka size gani? Sasa hapo kuna uwezo. Sawa sawa? So it's important. It's important to acknowledge that superhero, tuko kwa superhero sasa. Na hiyo boyhood labda kabla nitoke hapo. Kwa boyhood warning signs. Wanakuwa na two extremes. One is the prodigal son or daughter. The other extreme is being an elder brother syndrome. What we call in psychology elder brother syndrome. Elder brother syndrome ni ule mtoto ambaye anafikiria kwamba yeye ako entitled to everything. Na wenzake hawana haki. Ndio mtoto kama hao unaona signs wakiwa wadogo. Tena kama una wawili kufuatanisha watatu. Naangalia kaka kwanza kanasumbua wengine sana. Umenunulia wote toys, lakini kanachukua toys zao wote kanakunja ama kanaficha. Ama kanataka kuchezea peke yake. Na hao wengine wako hapo wanalia, "Daddy huyu amechukua gari yangu. Daddy huyu." Unaanza ku identify hii jamani kiwi yuma hii. Tusipora kabisa saa hizi tutafanya land grab hivi. Ina grab magari hapa saa hii. Uko nje tutafanya kajaki. Sawa sawa? Kwa hivyo unaanza ku identify mapema unajua huyu huyu jamaa anaenda extreme. Anafaa kujua ku respect boundaries, ku respect that people can have a proper right to own their own property. Na mimi kama sina uwezo wa kuwa nayo nitosheke na ile niko nayo. Usipomfundisha saa hizo ndio hapa nje nilifika 20 nikaone kapata njia ya kunyang'anya mtu gari sasa atamnyang'anya. Sababu alinyang'anyana huko au kukanywa kwamba kunyang'anyana toa ni mbaya. Usikuje nyumbani na kitu sijanunua. Jamaa kanaenda shule akanaka toys. Kakirudi nyumbani kwa baba kumejea toys. Dadi mtu wa hapa hizi. Niliokota. Wapi kwa uwanja? Yaani kuna uwanja tu shule ya kuokota toys. Huyu jamaa atakuja kuokota vitu at Warrior Street. Utashangaa. Na wewe ndio atakuwekea mashinda kila saa. Dadi unajua kuna mambo. Uko hapo? Sijui station gani. Ndio na bei. Akakaa kidogo wiki mbili baadaye. Dadia wa makarao ya utiaji. Tuna wambia sina bangi, wanadiekelea bangi kwa mfuko. Anayana unakoa hema. Kwa sababu huku wakoa hema pema. Sasa utakoa hema isha yake yo? Yote. Kwa hivyo wakoa mapema? Mapema, ili wakoa hizo shida za hapo pema. Superhero. Superhero, the warning signs is either they only concentrate on hobbies or they have no hobbies. Hakuna kitu mtoto anataka kufanya, hakuna kitu anataka kufanya. Kwa sababu tulisema at that stage wanataka kufanya fanya tu vitu, tu talent tunaanza kuonekana hapo. At 12 years anataka kufanya kitu. Ana ako na dreams. Mama anataka kuwa nini? Anataka kuwa air hostess. Na kijana anataka nini? Anataka kuwa pilot. Lakini ukipata mtoto ambaye hana dreams, hea tui, na atamani, hata. Unajua kwa that stage, of course, they don't know what they want. But they should start forming ideas of what they want to do with their life. Sawa sawa? Kwa hivyo ukianza kuona mtoto amefika hiyo stage na huoni matamani yoyote, ana ambition, ana goal, tu hapo unaanza kuona hatari. Na either ana concentrate sana kwa hobbies ama ana hobbies. Hakuna kitu anapenda kufanya, kama kuna kitu anapenda kufanya ni kukaa. Akimaliza kukaa, kulala. Akimaliza kulala, kukaa. Mwana kisichana, kiteenager, kimekaa tu. Tangu asubuhi, ameamka saa 4 asubuhi. Badala kuamka saa 10 kule pikia watu chai kwa nyumba, ameamka saa 4 mama yake amepika, ameweka chai hapo. Kaamka hiyo saa 4, kakuja hapo, kakae, kaanza ku watch TV, kachukua remote. Ka watch TV, na kakaa kwa simu mpaka saa 8. Simu ambayo wewe ndio umenunua. Then those are data science.
ama ni talanta tu anataka kukuza, lakini at the expense of either education or at the expense of house chores, kwamba hana priorities, hajui kujipanga vitu anataka kufanya, hiyo ni danger sana. Kwa hivyo lazima uanze kumfundisha kuweka priorities, kwamba ndio najua unapenda kuimba, lakini huwezi kuimbia hapa saa sita usiku. Sawa sawa, saa sita usiku tunalala, wacha kufanya practice. Najua unapenda kucheza instrument, lakini huwezi kuwekea loud music kwa nyumba. Kwa hivyo kuna masaa yake, tunakupatia 1 hour kuanzia saa sita mpaka saa saba unacheza loud music. Hiyo saa nyingine yote nikifika kwa nyumba nataka silence, I want my quiet time, I want to talk to you people. Nataka familia yangu yote ikae hapa tukule pamoja sapa. Sio watu tumeitana sapa imeiva, wewe unakuja unachukua sahani yako unaenda unajifungia kwa hotel. Kama unataka kukulia nje, hakuna hiyo. Hapa fundisha yeye family values, the value of family. Fundisha yeye kukaa na watu. Kwa sababu at that stage they want their space. Unakumbuka hivyo? They want their space. Lakini mfunze respect space yake, but at the same time, if your space is in my space, it is my space. We. If your space is in my space, it is my space. So, mbona nasema bedroom yake ni out of bounds. Kwa bedroom, mzazi ukikuja lazima unawako. Na lazima ukuwe na sababu muhimu sana ya kukuja hapo. Na anakaa dakika 10 anafungua mlango hata ukiwako. Kama anakuulizia huko, unataka? Si bedroom iko kwa nyumba yangu. Sina haki ya kuingia kila room. Hadi kwa sababu na respect space. Hapo ndio kuleta bangi, mali ya wizi, inaanza kuleta kuficha kwako. Kidogo kidogo unasikia jamaa amekuja kufanya search kwako. Nauliza nini bwana? Ndugu zangu, nini mkawea kama askari sasa? Naanza kuuliza nini mbaya? Mistaken identity ama kitu gani? Nakwambia bwana, kuna vitu vimechukuliwa huko na inasemekana iko hapo. Wakienda kwa room wanapata kweli iko. Jamaa kako na TV mbili chini ya kitanda, kako na laptop sita. Na wewe hujawahi jua kwa sababu una respect nini? Space. Sasa wewe ni modern parent. Una respect space. Kuna vitu za kuembrace ambazo ni western, na kuna vitu za kufanya nini? Kuachilia, kwa sababu hata wao wana shida zao kwa sababu ya upuzi wanafanya in parenting. That's why you find young men wanakuja na gari kwa shule, wanashuti kila mtu kwa darasa. Kisa na maana tulichokozwa na mmoja wao. Ati walimchekelea. Anamchekelea jamaa kesho mtu akamekuja na gari. Bila kuchi. Inakuwa sasa ni episode. Inajirudia. Kwa nini? Parents fail huko. Kwa hivyo kuna vitu tunaweza kukopi kutoka kwao, lakini kuna vitu wanafaa kujifunza kutoka kwetu. If your room is in my house, if your business is in my business, it is my business. Tuko pamoja? Kwa hivyo tusikuwe modern sana mpaka tunapoteza wanyama. Alafu tuko kwa wapi? Warriors. When a warrior has no fight. Kumbuka kila wanapenda ni adversary, wanataka kitu ya kupambana nayo, wanataka shughuli. Ikiwa hana fight, yani hana shughuli, hana kitu ya kufanya, that's a danger sign. Because now they use that excess negative energy to do something destructive with their time. Kwa hivyo anafaa kuwa occupied. Anafaa kuona kitu anapambana nayo. Kama ni college, peleka college. Alifail form 4, tafuta technical college, wacha ikie huko, wacha jifunze kitu. Mradi tu hiyo energy katukika kufanya kitu. Asikae hapo akisema, oh, sasa najua mimi na maasi yangu, oh, sikuitwa shule, oh, hapana. Occupy them, mpe fight, give them something to fight. Then, not understanding risks. Unajua at the superhero stage, and believe everything is possible. Lakini at 20s, unafaa kuwa unafundisha, not everything is possible, huwezi fanya vile unataka. Some actions have consequences, not some actions. All actions have consequences. Kwa hivyo kuna kitu unafanya itakuletea madhara. Kuna vile unataka kufanya na kuna vile unastahili kufanya. There is what you want to do and feel like doing, then there is that what you are supposed to do. So always do what you are supposed to do, not what you feel like. Sababu hawa wanataka kufanya vile na feel. Vile? Vile na feel. Sikii kufanya hivi. Unaweza unafanya niko tu. Hiyo niko tu ni hatari, kwa sababu katika hiyo niko tu
ndio anapewa mradi. Sawa sawa. Ndio anapewa mradi. Huko? Ah, hili ko tu. Hakuna shughuli eh. Huko kama hivi tupatie mradi. Akikaa hivi nini anaambia? Kuna wale inafaa. Shughuli tuko nao mahali form. Eh. Form. Ile ni form ya banki, ndio ni ulevi ama hata robbery. Tuko short of one man. Kwa hivyo tunakuona, tunakuaminia sana. Tunakuaminia, pia tunakuona unaweza. Wewe kazi yako haitakuwa ngumu. Sio baba yako anakuona na gari yeye. Sio kuna some driving skills. Eh. Dereva ndio tulikuwa tumekosa. Amepewa mradi. Kwa sababu wewe hukumpatia fight, hukumpatia kitu cha kupigana na hukumpatia kitu cha kupambana na hukumruhusu afanye shughuli. Amepewa shughuli na watu wengi. Wengine. So it's good to give them a fight. When you notice they have nothing they are doing, they have no clear vision in life, they have low commitment, they have no competition. Because they are very competitive at that age. They want to achieve things, they want to do things. Kama unapata hana, hana ambition, hiyo ni hatari. Kama mpatie values, talk to them again. Love and I, warning signs. Kumbuke lava anataka affection, sio? Too much time at work or with friends, kwa hiyo ni hatari. Too much work na too much relaxing, yote ni hatari. Kwa hivyo kila kitu kifanyike in moderation. In as much as you want community around you, because you want affection, you want buddies, unataka mbogi, yeah. Unataka friends, kuhang out na hao, kuenda kupewa mbili, tatu, kununuliana, kununuliwa. At the same time, unafaa kustrike a balance between that and your responsibilities. As a father, as a husband, to someone's daughter. Hizi vitu zote ziko balance. As an officer, kwa hivyo uko na kazi, uko na majukumu. Usispend too much time kwa majukumu, ukasahau kujijenga na kurelax. Na usispend too much time on relaxing and leisure activities, ukasahau kuwa na majukumu, majukumu, kwa sababu hufanyika sana wakati huo. Mtu ambaye kwa that is si mbali sana na mtu ambaye kwa 12 to 20. Kwa sababu at that is ndio tunaanza kuingia kwa psychology tunaita midlife crisis. Inaanza kwa say that is kuingia 40s. Midlife crisis. Midlife crisis ni ile stage ambayo unarudi teenager. Na ndio maana nimesema at affection stage ni vizuri kwa kiasi. 30 unaanza kutafuta mtu wa kuoa kwa kiasi. Because tofauti yako na uka super hero kwenye kanataka kujaribu sex for the first time. Hakuna tofauti. Energy yenu ni same. Na sense of achievement yenu ni same. Kwa hivyo, wote wanataka body count. Unajua body count? At 30, 40, you still want to reassure yourself, mimi naweza. Na ndio maana jana niliuliza mwanaume anafaa kupiga raundi ngapi. Na mtu akatuambia mzuri sana, it depends on your age. That is one of the factors. Kwa hivyo, if at 40, 45, unaona mume anaanza kupungua, kubali. Wacha kwenda kujiriashua na ndogo ndogo. Unajua, mtu anarudi kwa ndogo ndogo ndio kufanya nini? Kujiriashua. Eh, kumbe bado niko na makucha. Kwa hivyo, unaweza kuara. Kwa hivyo, unarudi kwa ndogo ndogo. Kwa sababu mama naye ni kifuata mende kama kawaida. Si hata yeye amechoka. Si amechoka. Hivi yake yote tu unadonga, unadonga, unadonga. At 45 tabeni. Si anataka tu kamoja na alafu. Na kwa sababu hata kama ni moja kwa wiki si yako sana. Lakini sasa wewe ukile unaona kama hapa afyao imeshuka hapa nataka insurance and that is why men are 40s tunarudi teenagers tunaanza kutafuta 21 year old. Na hapo 21 kanaanza kukuimbia nyimbo bana. Eh? Wanasema suku. Sukari. Unampa sukari. Hiyo sukari anakupatia ni uongo. Sababu yeye anapata sukari si wewe. Wewe ndo unalipa rent. Wewe ndo unalipa Uber. Si yeye. Nani anapatia mwingine sukari hapo? Si ni wewe. Lakini wewe unafikiria sana unachangia shua. Alafu kana kusifu. Unachapa tu 5 seconds. Never feels like that. Wanajua sana kupima. Kwa sababu anajua yeye ndio anataka, anajua bibi ya kwa mume yake. Si anajua? Anajua bibi ya sababu hizi vitu, kwa hivyo anafanya kila kitu yeye bibi afanye. Because wanajua yeye psychology pia.
Nilikwambia wanakuwa mapema, sio? Kwa hivyo anajua huyu jamaa kile ana akona bibi na ananitaka. Na wala kuuliza vizuri sana. Si unamwona na bibi? Mwambie eh, lakini unajua bibi yangu na ujika yako. Nadhani sasa hivi. Ndio kiswali kuna big. Mama anachoka, anajenga heshima hata. Heshima anishinde kupata wewe kwanza. Uo. Ungempata yeye kwanza ungezani. Kubaliani. Kwa sababu yeye ni generation tofauti sana na bibi yako. Akona balisi si tofauti sana na bibi yako. Bibi yako. Lakini kwa vile anajua kile unataka na yeye anajua kile anataka. Nilikwambia 15 seconds wanajua kile wanataka. Ameshakupima hivi hata kama ni kwa club anajiita mama na wao. Wanajua bibi yao. Hata kumwambia oh bibi nilifukuzwa. Oh bibi alienda. Anajua kuna bibi mahali. Kama anajua tu huyu. Kama kuna pesa kidogo ashakupima na menu, ashakupima na zile drinks umeorder. Anajua hapa rent. King danger signs ni avoiding positions of leadership. Kumbuka tulisema King anataka altitude, sio? Lakini ukipata mtu una avoid responsibilities. Utaki responsibilities. Hata hapa tukisema kwa team activity, mtu avolunteer kwa team leader, si wewe. Wacha jambo kuna kitoke. Kujitokeza. You avoiding leadership. You avoiding being in the spotlight. You know then ukoroma kuna kitu itaifa kwako. Either you're feeling inadequate, ubana low self-esteem, kujiamini. Na kwa hivyo, hizi vitu zote zinafanya usiaminike because people are watching. People relate to you the way you relate to yourself. Watu wanakubeba bila unajibeba. Ukisema uwezi, tunasema, huyu jamaa hawezi. Hata usimpatie, huyu ajuangi. Na nini unaweza fanya bila sijui. Hata kama ujui kitu, ni vizuri kusema, sijui lakini naweza jaribu. Because unasema utajaribu umejipatia opportunity ya kulearn something. As opposed to say, sina experience, sijui, sina uwezo, sina nini. Kwa hivyo unachi disqualify. Even before we disqualify you, you have disqualified yourself. So never disqualify yourself. Spend that 40 as a key. Don't avoid leadership. Whether it's in a group activity, whether ni nyumbani, watu wakasema, nani tunataka kwe, hii ni committee ya matanga. Secretary ni fulani. Nasema, patia mtu mwingine. Nani kwa sina hizi tu. Lakini patia mtu mwingine, mwingine you are disqualified yourself. So that's a danger sign that you are not living to the optimum level at that age. Unafaa kuwa una take responsibility. Unafaa kuwa una take new positions that challenge you and elevate you to the next stage. And then failure to use power to help others. When at that age, all you're doing is gathering for yourself. Now, to say at that age, you need affection, you are to begin, you need company, you need to grow others, to mentor others. But if all you're doing is for you and yourself, then also that's a danger sign. And the one politicians make it, you can go at 30 and 40, how do you end up with gender? So you could. And then I'm asked, what do you say? You have to say, Barabara, I make a Barabara and Wanda Waki. Pesa hospitali, usijenge dispensari kwa nyumba. Usijenge nyumba kubwa, kuna paka hospitali ndani. Kitanda ambayo ilifaa kuja kwa wagonjwa wa COVID iko kwake kwa pepo. Madawa yote iko kwake. Anajitetea tu, anajitetea tu. That's a sign that this person kuna kasoro na yeye. Because a good leader at that age anafaa kuwa anafikiria kwa community. How am I developing myself and also making some progress in advancing the community so that people can respect me, honor me, and trust me. Here ndio mtu anafaa kuwa na anafanya. And then loving pleasure, kupenda raha. At that age ni hatari sana. At 30s unafaa kuwa umeongeza raha yote at 20s, at the warrior stage, fanya experiments zote zile unataka. Whether it's sexual experiments, try them at 20, don't try them at 40. Utavunja mgongo huu. That's pretty worrying regret. Kwamba unaangalia nyuma, because I told you in the beginning, they look forward, they look around, they look back. So when you look back, and you start wishing, I wish at 20 nilikuwa nimefanya hizi vitu. By 40 nilikuwa nimejenga. By 30 unaanza ku regret makosa mingi nilifanya. Usijiumie, it's not a position of self-pity. It's a position of making corrections. Na nafurahi kwamba the deputy commander jana tukiongea huko kuhusu finances.
alituambia ukifika mahali uone ulifanya makosa huko nyuma, there is still room for change, there is still room for improvement. Sio? You can still correct yourself and do something with either your pension package or whatever, but you can still salvage the situation na ukaendelea kuishi maisha mzuri hata kama ni mess huko nyuma. Na nafurahi kwamba tuko hapa kufolis matatis matatis. Kwa hivyo we can still make corrections. Tuko hapa kwa stage ya makini, we can still make corrections. Tuanze kujua by this stage my success indicators, kuna vitu zinatiki bado. Kama nilikuwa sina shamba, sina mimi, sina, kuna vitu vinatiki ambazo zilikuwa success indicators. Bibi tuliachana ama bibi atasijabana. So hizo success indicators angalia, umecheck boxes ngapi, gani zimebaki, and what can you start doing now to change that situation, to correct that situation? What can you do now differently? We kwa hivyo usijihurumie sana at that stage of being a sage, and don't be arrogant. Sababu sage wengine wakishajua kiliharibika, kimeumana, so I don't care anymore. So mnaona wazee kwa village, mtu akaritaya ama amekuja ajali tena, afya yake kurudi mzee, sikuache pombe. Ah, pombe nimekuta hii miaka yote, saa hizi nitaniua. Kama ijaniua kuanzia saa hiyo, saa hizi sitakufa. They become arrogant, they don't care. Ajali bibi na watoto hataki kujali, bibi ajali family gatherings na meetings, ajali, you don't care. Akikuja atakuja akiwa mlevi, hakuna point ya maana atatoa, usumbufu tu atasumbua. So hata wakati mwingine unakuta family gatherings, kuna watu huwa mlevi. Mkitaka kufanya mipango ya familia, unajua ah, mimi hata msimwambie. Tukitaka kudana, tutamwambia vile tumepitisha, yaani become useless. Yes, you should be a sage. Wewe ndio unafaa kutafuta kitu. Ah. Hivi kawa ifanyiki kama ania yuko hapa. Mazema hapa Nairobi ya hivu. Hebu mpigie simu mkuliza kufirisi kukani ya kuchi, hata kama ni siku mwachi. Lazima kuwe hapa. Je, wewe ni watu watu wana avoid, ama ni watu watapata kuhidu kwa mwote. Kwa meetings. Kanisa inataka kufanya maendeleo huko, hey, mzee fulani ni yuko. Kama yuko, sidhani tutakuwa tumefanya vizuri, wacha tutafute. Hata kama ataongea kwa simu ataongea bila anaona. Hata kama atakuja. Lakini kama watu wakutafuti at that age, no, you met someone. And there's still room for improvement. So ways to keep growing, that leads me to ways to keep growing. As a boy, appropriate freedom will help to move to the next stage. Kama unapatia uhuru wa kufanya uchaguzi fulani, hata kama ni kikombe. Unajua watoto unawafundisha decision making mapema. Usingoje tafike mkubwa ndio unafundisha skill of decision making. Because akilearn late decision making, ataumia sana, atafanya makosa mengi. Kwa hivyo hata kwa nyumba mtoto mdogo, mwambie unataka kikombe gani? Wakati anawekewa chai, unapenda gani? Zote ni vikombe. Na ijalisha amewekewa gani? Lakini kama kuna ka plastic ka blue na kuna ka plastic green na kaile ka yellow. Muulize unataka hii yellow ni ya blue ama green? Akwambia mimi nataka hii ya yellow hii. What you are teaching is decision. Because in life they always have to make a decision. Somehow lazima mtu make decision. Hata kama vitu vinakaa similar, kuna ile lazima uchague. Kwa hiyo kufundisha mapema kuanza kufanya decision making happen. That will improve them. Teach them obedience. Wacha wajifunze kufuata masharti, kufuata maagizo na kadhalika. Superhero stage. Ways to improve them. Give them responsibilities. And also keep teaching them about relationships. Wacha wajifunze kukaa na watu. Wacha wajifunze kukula na watu kwa meza. Kwa sababu wanataka space yake. Lakini mwambie, supper time, kila mtu wapo? Kwa sitting room, kwa hii meza. Whether uko busy na assignment, nini, wacha kini unafanya. Na hata kama wewe si mtu religious, sababu unajua kuna familia religious nyingine tu hot. Ni Mungu anakusaidia tu kwa neema yake. Na wale wengine tunaomba. Have some family gatherings za maombi. Hata kama wewe si muumini maombi, muumini Mungu, lakini so far Mungu anakusaidia mpaka hapo. Lakini kama mama ana imani kidogo, ama kuna teenager hapo amemwona ameenda Sunday school, anajua kuomba tangu akiwa mdogo, ita mkutano. Sema wewe unatuombea au unatusomea Bible kwa tulale leo. Kaa pale kwa kiti yako mzee. Wacha watu wajifunze hizi vitu. Sawa sawa?
you are mentoring family values, the value of family, the value of humility, and the value of godliness. This is what we do. Pole pole tu hata kama mwenyewe unaweza kuwa bado unahitaji neema. And then warrior stage. Warrior stage, growing their vision, growing their mission for life. Number two, education and training. At warrior stage, ways to grow in education now, training. Mtu apate training, mtu apate kitu ya kufanya. Kwa sababu asipopata kitu ya kufanya atakuwa mzigo baadaye. Mzigo kwako, mzigo kwa community, mzigo kwa society. Atahangaisha sana. Kwa hiyo mpatie some form of training, some form of skills to develop them. Let them gain some knowledge. Hata kama ni kwenda baking classes, wacha aende. Kama ni DJ classes, ujamaa anapenda muziki, wacha aende. Part-time classes ambayo ajifunze hiyo DJ yake akuja achezecheze muziki hapo. Si atapata pesa. Kama anapenda videography, photography, tafutie yeye kamera. Mwambie sasa hii nataka wewe utafute pesa yako mwenyewe. Wacha atafute watu wapige picha huko. Organize exhibitions, apige picha, atafute pesa. So this, let them learn something to do. We love a stage. Mwachuko kwa wale. Love a stage. Growing sense of need. That is the social, the physical, the mental, and financial needs. At the lower stage, you never want to grow your sense of need. The need for society. The need for physical wellness. The need for mental wellness. That it can help you grow. Nasaidi tunafanya mental wellness through this course. We are developing our skills, we are developing our understanding, we are developing our emotional stability. Tunagain, tunaita emotional intelligence. That is what we should be doing at this stage. Ya warriors, lovers, na tukielekea kids. Tunafaa kwa tunajielevate, kuna improve kwa kila kitu. Whether it's some knowledge, some new skill, but grow. And then the other thing you should be doing at the lover stage is maintaining male healthy relationships. Now the key thing here is healthy relationships. Ile mbogi nilikuwa nasema, sasa ndio sasa kutengeneza. Kuwa na boys club kapo ambao unajua hawa tunajengana kimawazo, kifikra. Tunajengana na development, maendeleo. Anza kutengeneza saa hii. That will improve you. Surround yourself with people who are doing better than you. Because that is the only way to grow. Tunasema iron sharpens iron. Kwa hiyo wacha kujisurround na jamaa ambao wako nyuma sana kimaendeleo na kifikra. Na usijisurround na watu ambao wanakuchia wakati unafanya makosa. Jisurround na mtu ambaye atakwambia wacha ujinga. Wacha ujinga. Wewe ni mtu wangu lakini ile ujinga uko nayo ni nyingi sana my brother. Wacha hii na hii na hii. Jisurround na hao watu. At this age and level. Because you need to be taking healthy relationships. And King stage, clarify your vision. Sharpen your leadership skills. Uongozi, ndio maana nilisema pale, usidharau any leadership opportunity ambayo unapewa. Usidharau any new responsibility ama added responsibility. Unajua kazi yako muhimu, lakini mtu anakuambia fanya hiki. In addition to that, nataka usaidie hapa. Kubali. Oui. Because of kubali hiyo kitu ambayo hujawahi kufanya, you are learning a new skill. You are learning a new attitude. You are improving yourself. You are growing. You have to develop yourself. Develop your focus. Then at the same stage, in as much as you are the one being sought after, never neglect the position of being teacher. Kwa sababu wakati mwingine at the same stage kila tunafanyanga, niwaambia one of the danger signs the stage ni kuwa arrogant. Mazamu huu kijana sasa kuniambia nini? Wewe sasa unajua yale nimeona. Ishi kwanza uone dunia ndio uje uniambie. Niambie, that is arrogance. So one of the things you do at the stage is to remain humble, remain teachable. In as much as you have the experience, you have the knowledge, you have the skills that you think you may gain through the years. Ukipata opportunity ya kujifunza kitu kifanya nini? Jifunze. Ukipata mtu anakuambia kitu ambacho unaona ita make a difference, sikiliza. Awe young than you, awe junior to you, be teachable. Remain humble and teachable. There is always something to learn from the people around us. Whether they are young, whether they are junior, there is always something to learn. And then the other thing at the same stage,
Plan your succession and legacy. That is the only way you can grow or develop whatever you call your legacy. Anza kujipanga, ujue ninaachia nani kwa John na atafikisha hii meli mahali mimi nilikuwa nimeanza kuikwamua. Nilikuwa na mission gani? Nilikuwa naipeleka wapi? Huyu mtu nikimwachia, huyu mtoto nikimwachia hii biashara, nikimwachia hii plot kama caretaker, atamanage ama watu wote watahama? Nikimwachia hii biashara itarara ama itaanguka? Mliona kile kilifanyika na Taskis? Silikuwa biashara ya jamaa. Sasa umefanya kazi, imagine umefanya kazi miaka yako yote, umejinyima kwa ujana, umeinvest, umetengeneza empire inaitwa Taskis. Alafu ukiondoka, hakuna mtu kwa kumini yako anaweza kurani hiyo kitu with the vision you had. Kwa sababu labda you met somewhere, you maybe not mentor, you not identify someone, na ukaanza kumentor kumuonyesha hii kazi inafanyika hivi, ukaanza kudelegate mapema, so that you die and there is nobody who can fit in your shoes. So it's always important at the same stage, start identifying people you can delegate to, delegate. Duties that you can delegate, delegate. Zile lazima ukuwe kuwa to give that advice, to give that leadership, to give that wisdom. Zile ambazo nadhani kuna mtu anaweza kufanya na ana nguvu zaidi ya wewe, mwambie wewe fanya hiyo. Mimi I just oversee. We.